waja tuweka amani. Amani ni kitu ya amana sana. Mimi najua watu wanalia wanasema wako na njaa. Ile njaa mko nayo hata mimi niko nayo. Kwa hivyo mtu wa siasa kuniuliza asema ati yako na njaa kuliko kuliko mimi hata mimi niko na njaa nalia sana. Kwa tunakubaliana mnalia mko na njaa. Lakini simpekunywa soda. Na umesikia serikali imetangaza pombe haramu, hii mama amesema. Ile kitu tutafanya, vile serikali inasema tusiende kufanya uhalifu. Serikali imekataa, imesema ile pombe haramu, ile watu wanauza pombe haramu, imesemekana ikome. Kwa hivyo, waje tuseme wasi hapa, tusaidiane na serikali. So that ndio hii maneno ya pombe haramu ishe. Mliona vijana wengine hapa walianza kupiga watu visu, wale wanajiita mauki. Sijui ile tabia hiyo mauki, sijui nini, mpaka watu wakaanza kuwakius mimi wanasema mimi nawatetea. Kama wewe ni mtu unafanya hiyo kazi ya mauki, hiyo konifamu, ukikamatwa usikuje kwangu. Mliona ile tukienda kule unaona nilito pale wakasema ati Arama anahusika na maneno ya konifamu, na mimi sihusiki na hiyo maneno. Ni kwa sababu mimi naenda nasema waachiliwe wapelekwe pole pole. Kwa hivyo kama wewe ni mtu unafanya uhalifu, ukikamatwa usianze kutafuta mheshimiwa Arama. Kwa sababu siwezi kukusaidia, serikali imekataa. Kama huko na shida, tunataka tumeongea na gavana Susan Kihika Chusi. Tukaongea na Rigathi Gachagua, tukasema iko pesa tunataka kutafuta, wale watu wanapika jile janga, ile janga ile itakikani. Tumesema tutawaita kikao, hata nimeambia huyu madam. Huyu ndio madam anakuwa huku kwangu London. Na MC yako hapa. Hapo tutaitana tuende tuongee tuwaite tuwatafutie pesa wafanye kazi nyingine. Lakini kazi ya janga hiyo itakubalika na hatutakubali. Serikali imefanya nini? Imekataa. Na watoto kuenda shule, lazima kila mzazi apeleke mtoto shule. Tulikuwa na shida kidogo ya pesa kukuja, lakini sasa hii pesa imekuja. Ile pesa pasa tulikuwa tumepeana, fani manager yako hapa anajua pesa imefika, tutarudi tuanze kupeana pesa sasa, kila mtu apate, kila mtoto aende shule. Kwa hivyo kama mtoto yako ulikuwa umeandikiwa barua, kama ulikuwa umeambiwa pesa ijafika, sasa utakuja kwa ofisi, wakina kweji watakuwa na fund manager atakuwa, so that ndio tutume pesa kwa sababu pesa imefika, hii ndio ijafika, lakini pesa anajua iko. Na hii serikali vile umesikia kila siku, wanalia wanasema ona pesa, ni kweli pesa kukua, lakini rais wetu ameng'ang'ana, amepata pesa, saa hii tutakuwa na pesa. Tumekubaliana? Mnasikia hiyo maneno kweli ya ama mna... Ama mko na mpango mwingine? Hata hiyo maneno ya basari, ama tuwaje muendelee kutoa pesa? Mko na pesa ya kutoa shule? Kwa sababu hamuna wewe kuja pale niwasaidie mpate pesa yenu.